Sasa Danieli sura ya sita ndio tutaanza naye. Leo nitaongea juu ya maneno yale tunaongea kanisani na maneno yale ambayo tunaongea nyumbani na ndio imeshangia kutuletea shida. Ukiona mtu muombaji, mtu ambaye anaomba sana kwa bidii, amekutwa na shida. Hiyo shida imehusisha maneno ya mdomo. Maneno ya mdomo ni kali hivi kwamba huwa inapenyesa mpaka maintercessor wanatandikwa naye. Na ni maneno. Na mimi sasa ni mtu ambaye ako na miaka nyingi hapa duniani, lakini ni vizuri kuwaeleza watu wa Mungu, maneno haizeeki. Ingekuwa inazeeka hatungesoma Bible. Kwa hivyo maneno haina age. Unaweza kuwa ile maneno inakusubua ni yale uliambiwa na mwalimu wa primary. Haijazeeka, ni fresh. Inawezekana ile shida uko naye ni maneno yale ambayo mama yako alikuwa anakuambia. Wale wote mliambiwa na mama zenu, tutaona kama utakuwa na nyumba. Si unaona hauna nyumba mpaka sasa? Maneno haizeeki. Maneno ni kuondolewa, inaondolewa. Tunajua kuna maneno, tunasema hii maneno iondoke. Na tunafundishwa jinsi ya kuondoa maneno. Maneno haizeeki ati useme mimi nitanyamaza tu. Hivyo baba yangu alisema tukimaliza miaka kumi haitakuwa na nguvu. Maneno haizeeki. Na kabla sijasoma Danieli sura ya sita, ningependa kuambia vile Joshua alisema. Joshua siku ile walizunguka Jericho mara kumi na ngapi? Walizunguka Jericho mara kumi na ngapi? Watu wanasema mara saba, lakini sio mara saba. Si mnajua Jericho ilizungukwa mara nyingi. Kwanza walizunguka mara saba. Alafu siku ya mwisho wakazunguka mara ingine ngapi? Sasa ilikuwa about 14 times or 15. Huyo mzee alikuwa ameshoka, anaitwa Joshua. Fumbi ilikuwa imemfika wapi? Maana Jericho ni mahali pana fumbi ya white. Fumbi ilikuwa imewajaa. Wakati makuta ilianguka, Joshua alisimama akasema, mtu yule atakayejenga ukuta huu tena, ambaye tumeuangusha kwa neno la Bwana na kuzunguka mara hiyo, afiwe na firstborn. Na akimaliza kujenga, lastborn na akufe. Hakuna mtu alicheza. Kuna mtu angeinuka kujenga? Hakuna mtu alicheza. Mpaka kwenye wakati wa kitabu cha First Kings. Miaka 600 baadaye, kuna mtu ambaye hakujua kulisema kitu. Wakakutana mkutano wa komiti ya town ya Jericho. Na Biblia inasema, akawaambia watu, mji wetu ni mzuri lakini unakaa vibaya. Adui wakikuja watatushambulia. Wote wazee wakasema, una idea gani? Akasema tujenge ukuta. Hii mji iwe kila mtu hawezi kuja kuingia tu ovyo ovyo. Waizi wanakuja hatuwaoni wanaingilia wapi? Na watu wote wakasema a very good idea. Na Biblia inasema wakati mtu huyo waliweka jiwe la kwanza la msingi, first akaitwa firstborn yake akakufa. Hakujua alisema hai ni nini? Akasema haija, hiyo mtoto ni nini? Wakasema sana. Basi wakajenga. Wakati waliweka jiwe la mwisho, last born ya kafa kijana yake. Ndio aliambiwa na wasomi, wakamwambia haya, na Joshua alikuwa amesema mtu yule ataongoza tujenge tena, atakufua na first born na last born. Lakini aliambiwa when it is too late. Alizika watoto wawili kwa sababu ya neno la mdomo. Hiyo maneno iko kwa Biblia yako, uende uishuguse vizuri utaiona. Maneno yale Joshua alisema ilikaa hewani miaka 600. Kwa hivyo Githurai zamani kilikuwa kinakaa watu gani? Wanaweza kuwa kuna maneno walisema na inarandaranda hapa Githurai. Miaka 600 mulikuwa wapi? Wakikuyu walikuwa wapi miaka 600 ago? Egypt. Watu wote walikuwa Egypt. Pande hii haikuwa na watu. Ilikuwa inasugukwa tu, na hata hapa kulikuwa swamp kubwa sana. Na hatujui watu wale walienda huko wakifuga kondoo pande hii walisema nini. Na ni very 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 crucial kujua Githurai ni kusemaje. Watu wangapi wanajua Githurai ni nini? Inua mkono. Munasema munaenda Githurai na mujui hiyo Githurai ni kitu. Githurai ni Kikuyu, inaanza na G. Ye. Na munaenda na hamujui ni nini?
Hakuna mtu anaweza kushinda mji mpaka ajue jina la mji lilitoka wapi. Maana jina la mji ndio linashikilia msingi wa kule unakaa. Sasa kama unakaa Saika, Saika ni kusemaje? Yeah? Saika uzuri ni kwamba ni jina la kibiblia. Imeandikwa kwenye Bible. Habari ya Saika. Lakini hizi majina mengine ni ya nini? Unaona Nairobi, ukitoka Nairobi ukuja hapa ni tofauti. Hapa watu nimeona wanasalimiana hivi. Nairobi ukienda kusalimia watu. Nilifikiria Nairobi kwenda kwa street. Nishekeshe watu, niwasalimie, tulete ile roho ya upendo Nairobi. Nilisikia mtu mmoja amesema, "He? Na kayusho ne aburuka emunini." Huyo ameharibika kichwa akiwa mdogo. Na ni watu nilikuwa nasalimia, "Hey, hai, habari yako?" Hakuna mtu alinisalimia. Lakini waliongea Kikuyu. Wakasema nimeharibika kichwa nikiwa mdogo. Na ndio Nairobi mnaweza kukaa na mtu kwa kiti na asikusalimie mpaka lesson ikuishe. Na ukimsalimia unaona ameajia bia jirani, huyu mtu sijui ni nani. Amenisalimia na sijui anataka nini. Na kwa hivyo to be safe, mtu hasalimii mtu mpaka pastor aseme salimia jirani. So Daniel 6 ndio maneno inatoka leo. Hiyo nimeongea hivyo ndio tu relax. Tupate neno la leo. Na sitaongea sana lakini itakuwa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.